mimi ni supporter ya baba kutoka 207 mpaka saa hii, lakini ya maana baba ametuangusha. Sisi tulikuwa tunataka maandamano iendelee, hatukuwa tunaandamana kwa ajili ya mafuta ama kwa ajili ya unga. Tulikuwa tunaandamana kwa maana baba alipita kura aingie State House. Baba mambo ya kwenda shortcut, kwenda mambo ya kusalimiana, sisi tutaamua baba trip hii mambo yake tunaweka kando. Wapokoti wanatumaliza uchumi ya chakula ndio hiyo inawekwa juu inatumaliza, na baba alikuwa anasema atashusha hiyo kila kitu, na bado mnachezea tu baba. Sasa mimi sijafurahia hata baba akichezewa. Tunafurahia sana baba aende State House. Inchi ilikuwa imeporomoka. Kuna wale watu walikuwa wamefunjika huko miguu, mkono, wengine wakapoteza maisha. Ameona hayo maneno yote ni machafu. Ameamua tujenge Kenya, tupeleke Kenya mbele. Ninapongeza haya maneno ambayo rais alichukua hatua ya kuongea na Right Honorable Raila Odinga. Kile kitu tu ningependa kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, apply tu party yake kama opposition, kusio na mkate nusu mkate, serikali ya nusu mkate. Hapana, hiyo kuwa na tu na hiyo, kila mtu afanya kazi yake. Kuna mambo fulani ambayo ina kwa katiba hii serikali inafunja funja, na hiyo inatakana watu wawe waangalifu kabisa. Serikali tunasema ifuate katiba, na kama kuna mambo ambayo pengine Raila analalamika ya lazima mambo haya yasikizwe. Na kuna mambo muhimu, hii mambo ya kina Cherera 4, ye watu wanatoka kwa njia ile mbaya, wanawachizwa kazi na wanakaishwa na bila kuingia kwa kazi. Mambo kama hiyo sio mzuri, na IBC irekebishwe na watu wote na Wakenya wote. Mimi ni mkaaji wa hapa Turkana. Mimi tu nimeafurahia kitu kimoja yenye baba alikubali kuwa na amani, yani kupatana na Ruto ya kwamba waongee na wasikilizane. Ninajua ya kwamba vile watasikilizana labda tu maisha yetu itabadilika kutoka hapo, kwa sababu hatu kufurahia kifo ya wengi ambaye imekuweko. Kwa hivyo mimi sijaona ubaya vile baba amekubaliana na Ruto kuongea. Sisi tukiwa Wakenya tukisikiza kwamba wamefikiana na wamekubaliana, ni furaha kwetu. Unaona jana wameleta kitu kama kufikiana ama mafikiano kwao. Umeona dalili ya mvua imekuja hapa Turkana, na Mungu anapenda amani. Na hiyo ndio mimi nataka kusema kwamba mambo ya maandamano igome tangu juzi, na leo iwe furaha na amani. Wakenya hawa akishikana pamoja, Wakenya wakuje kwa umoja na kazi yetu, na Mungu atatupatia pia. Unajua tukiwa Wakenya viongozi wakikubaliana, Mungu anashukisha baraka. Itanyesha mvua, mifugo yetu itakuwa, mashamba zetu zitapandwa na itakuwa na mafuno vizuri, na sisi tutatajirika na itakuwa vizuri.